Hasa katika mbwa hii maeneo hapa wote si mbwa wanaishi hapa. Wakawa nabweka ndio watu wakaamka kwenda kuangalia ni nini. Na kawaida maji tunajua lazima kuweke pembeni. Mtazamaji wa Tesha Eye, naitwa France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha. Hapa tupo katika kijiji cha Sekei, kata Kiutu, wilayani ya Rumeru, mkoani Arusha, ambapo Tesha Eye imepata taarifa ya kuonekana kwa mwili wa mtu mmoja ukiwa umelala pembezoni mwa mto, ambapo kutokana na mvua zilizonyesha usiku kwa mkeo jana, inadhaniwa mtu huyu amesombwa na maji kutoka huko kusikojulikana mpaka katika kijiji hichi. Tumefika hapa kuzungumza na mashuhuda, majirani na uongozi wa kijiji hichi kututhibitishia tukio hili. Hapa ni Sekei, Kiutu, Arusha, na hii ni Tesha Eye. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji. Jina mimi naitwa Estomi Simon Laiza, mwenyekiti wa kitongoji cha Menyembere. Kuna mama ambaye alikuja kwa ajili ya kutafuta kuni kama kawaida. Baada ya mto kufurika, wanakujaga kwa ajili ya kutafuta kuni. Kilichotokea ni kwamba nilipata taarifa kwa ule mwananchi kwamba kuna tukio limetokea la mwananchi ambaye amefia pembeni ya mto Temi. Na mimi nilifanya haraka nikafika eneo la tukio. Lakini kabla ya kufika hapa, kawaida ya serikali kuna kutoa taarifa kwa viongozi husika wa kwangu ambao wako juu yangu mimi. Nimjulisha mwenyekiti wa kijiji, baadaye mwenyekiti naye akamjulisha mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata naye akamjulisha OCD wa wilaya ya Rumeru, mkuu wa upelelezi wilaya ya Rumeru, na hatimaye na mimi nilifika hapa kabla viongozi wangu hawajafika. Nikaja nikaona eneo hili, kumwangalia mhusika. Ni kweli taarifa niliyopata ndivyo ilivyokuwa. Nilipofika eneo la tukio, ilibidi nikae karibu na wananchi niwaambie wasihusike kumchika mwili wala kumjeuza, kwa sababu bwana marehemu inaonekana maji ilivyomtupa pembeni ya mto, kichwa chake kilinamia chini. Na mara nyingi wananchi walitaka kufahamu uso, maana uso ndio inaotoa utambulisho kwa mhusika kwamba huyu mtu ni nani, anaishi wapi. Lakini mpaka muda huu hiyo kitu haijafanikiwa wananchi. Ndio maana unaona wananchi wamejazana hapa wakitaka kujua ni nani huyu, kwa ajili ya kupeleka taarifa kwenye sehemu husika kwenye familia zao. Nilikuta mwili tayari wananchi wameshamfunika, kwa sababu ni jinsia ya me, yani ni mwanaume, amefunikwa na kango. Kwa hiyo tumekuta kwamba tayari maji imeshamvua nguo yote. Kwa hiyo ilikuona kwa sababu ni swala la aibu, ilibidi wakina mama walichukua kanga zao na kumfunika kama mlivyoikuta hapa katika eneo hili. Mimi nilikuwa Kilo, yani katika nilipokuwa Kilo nikasikia kuna sehemu mtu amefariki. Mimi ndo nikatoka kijiweni nikaja hapa hivi kuangalia kama anamjua, ili na mimi tumsaidie kwenda kumuhifadhi. Kwa hapo alipo ametoka mbali soma eneo, kwa maana pale alipo ni mtu ambaye hatujamjua bado ni wapi, kwa hiyo ametokea mbali huyu. Yaani sisi tumemkuta alikuwa yuko uchi wa mnyama, kwa hiyo ametoka huko juu, amebebwa na maji. Maji itakuwa imemvua nguo. Mvua jana ilikuwa kubwa sana, na mimi mwenyewe wakati naenda nilishindwa hadi kupita kwa. Mvua ilikuwa nyingi sana jana. Maji yalikuwa mengi sana barabarani, na huku pia maji yalikuwa imejaa. Mimi nashauri kwamba mvua ikinyesha tunabidi tusubiri kwanza mvua ikate ili maji yaweze kupungua barabarani au na huku kwenye mito mikubwa, ili tuweze kuvuka tuelekee manyumbani. Naomba George Peter Mboro. Asubuhi nimeamka, wakati niko naoga bafuni nasikia tu anasema kuna mtu kafa hapo Temi. Sisi hapo tukatoka mapema ile saa 1 kwenda kumwangalia ni nani huyu, kama tunamjua kama ndugu yetu au nani. Kwenye kumwangalia sasa tukakuta hatumjui, tumekusikia tukaleta na maji. Huyu kwenye miaka kama ukimwangalia hivi kwenye 30, 35 au si ndio? Maana hata sana tujazubutu kumwangalia sana. Unachukua tahadhari yoyote kipindi cha mvua? Tunachukua, lakini sasa tunakuta yeye labda alikuwa anavuka daraja, labda likavunjika. Huwezi sema labda ametokea wapi, maana huwezi msemea. Sasa kakutwa mbwa ndio waligundua. Maana ile asubuhi watu si bado walikuwa hawajaamka. Hasa katika mbwa hii maeneo hapa wote si mbwa wanaishi hapa. Wakawa nabweka ndio watu wakaamka kwenda kuangalia ni nini. Na kawaida maji tunajua lazima kuweke pembeni kisha kufa. Kwa hiyo hatujui ile umetokea wapi wala wapi. Viatu ndo alikuwa ana na nguo, ndio hapo akafunikwa na kanga. Ninacho wasi wananchi wasijaribu, baada ya kuona kwamba mto
umefurika. Wasikimbilie eneo hilo, wala wasijaribu kutaka kuvuka kwenda ng'ambo ya pili kwa ajili ya kwenda maeneo wanakokwenda. Wawe tahadhari, wasikae pembezoni mwa mto au wasivuke kwenda maeneo wanakotaka kuona. Wawe makini sana.